utafiti uliofanywa kwa ushirikiano wa mashirika matano ya umoja wa mataifa kati ya mwaka 2019 na mwaka 2022 umebaini kuwa takribani watu milioni 735 wanakabiliwa na njaa kwa sasa ikilinganishwa na watu milioni 2019 hali inayofanya ufikiaji wa lengo namba mbili la malengo ya maendeleo endelevu la kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2030 kutoweza kufikiwa ripoti hiyo iliyozinduliwa katika majiji matatu roma italia Geneva, Swiss na new york marekani imeeleza kuwa ingawa maendeleo yameonekana katika kupunguza njaa katika bara la asia na amerika ya kusini afrika imesalia kuwa eneo lililoathirika zaidi ambapo mtu mmoja kati ya watano anakabiliwa na njaa na kwa wastani njaa ipo katika kiwango ambacho ni zaidi ya mara mbili ya wastani wa kimataifa katika ujumbe wake kwa njia ya video katibu mkuu wa umoja wa mataifa antonio Guterres akizungumzia ripoti hiyo ya sofi amesema ingawa kuna miale ya matumaini katika baadhi ya mabara lakini kwa ujumla tunahitaji juhudi kubwa za haraka za kimataifa ili kuokoa malengo ya maendeleo endelevu ni lazima tujenge uthabiti dhidi ya migogoro na mishtuko inayosababishwa na uhaba wa chakula kuanzia kwenye migogoro hadi kwenye mabadiliko ya tabia nchi amesema katibu mkuu Guterres kwa upande wa njaa na utapia mlo ripoti hiyo imeeleza kuwa uwezo wa watu kupata lishe bora umeshuka kote ulimwenguni zaidi ya watu bilioni31 sawa 42, na asilimia 42 hawakuweza kumudu lishe bora 221 hii inawakilisha ongezeko la jumla la watu milioni 134 ikilinganishwa na mwak219 na, na, na watoto hususan walio chini ya miaka mitano ni waathirika wakubwa wa utapia mlo watu wa vijijini ndio waathirika zaidi wa njaa ikilinganishwa na watu wa mijini lakini nchi zinapaswa kujipanga kwa sera bora kwani idadi kubwa ya watu wanahamia mijini na hivyo tatizo la njaa linaonekana kuongezeka hata mijini wakuu wa mashirika matano ya umoja wa mataifa walioshirikiana katika ripoti hiyo ambayo ni shirika la chakula na kilimo fao mfuko wa umoja wa mataifa wa maendeleo ya kilimo ifad lile la kuhudumia watoto unicef la afya who pamoja na la mpango wa chakula duniani wfp katika dibaji yao kwenye ripoti hiyo yenye kurasa 313 wameandika kuwa bila shaka kufikia lengo la maendeleo endelevu ya kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2030 0 kunaleta changamoto kubwa inakadiriwa kuwa takribani watu milioni mia bado watakuwa wanakabiliwa na njaa ifikapo mwaka 2030 vichocheo vikuu vya uhaba wa chakula na utapia mlo vimekuwa jambo la kawaida na hivyo hakuna chaguo jingine isipokuwa kuongeza juhudi za kubadilisha mifumo ya chakula kwenye kilimo na kuwasaidia ili kufikia lengo hilo namba2 ripoti hiyo imependekeza ili kukuza uhakika wa chakula na lishe kwa ufanisi lazima kuwe na uungiliaji kati ya sera hatua zichukuliwe uwekezaji lazima uongezwe na uelewa wa kina wa uhusiano mtambuka unaokabili kati ya mwendelezo wa vijijini na mijijini na mifumo ya kilimo cha chakula